Ndugu wa Tanzania wenzangu, naitwa Jestas Nyamanga, balozi wa Tanzania nchini Ubelgiji na mwakilishi wa Tanzania katika Umoja wa Ulaya. Leo tarehe 19 asubuhi hapo Ubelgiji, kamati ya bunge ya mambo ya nje ya Umoja wa Ulaya ilikutana katika kikao chake cha kawaida. Moja ya masuala yaliyojadiliwa katika kamati hiyo ilihusu Tanzania na hali ilivyo baada ya uchaguzi mkuu kukamilika. Huu ni utaratibu wa kawaida kabisa wa kamati ya bunge ya Umoja wa Ulaya kujadili, kuweka majadiliano na nchi ambayo ni mbia wao mkubwa wa maendeleo pindi tu uchaguzi unapokuwa umekamilika katika nchi hiyo, na hasa uchaguzi mkuu. Sasa kuna taarifa zinaenezwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, taarifa za upotoshwaji na zisizo na ukweli wowote, zikidai eti bunge lote la Umoja wa Ulaya leo limeazimia kusitisha misaada kwa Tanzania na mikopo kutoka Umoja wa Ulaya na katika mashirika yake. Taarifa hiyo ya upotoshwaji inadai pia kwamba eti bunge la Umoja wa Ulaya limeweka azimio kuiwekea Tanzania vikwazo, na pia kwamba eti wameazimia kuzuia Tanzania kuuza bidhaa zake katika nchi za Umoja wa Ulaya. Taarifa hizi ni za uongo mtupu, hazina ukweli wowote na ni za kupotosha. Kikao kilichofanyika leo ni kikao tu cha kamati ya bunge ya mambo ya nje na sio kikao cha bunge lote la Umoja wa Ulaya. Lakini hata kikao hicho cha kamati ya bunge hakikutoa azimio lolote kuhusu Tanzania. Kilichofanyika ni kuwapa wabunge kujadili, kutoa mawazo yao, exchange of views kuhusu hali ya Tanzania baada ya uchaguzi mkuu. Na ni wabunge watano tu waliotoa mawazo yao kati ya wabunge 71 wa kamati hiyo ya mambo ya nje. Bunge lote la Umoja wa Ulaya lina jumla ya wabunge 705. Waliozungumza kwenye kamati ni wabunge watano, na wametoa mawazo yao tofauti tofauti jinsi wanavyoona. Sio azimio, sio makubaliano, na hakuna azimio lolote lililowekwa. Kwa hiyo taarifa zinazoenezwa sio za kweli, ni za uongo na zinafanywa na watu wenye nia mbaya na Tanzania. Eti taarifa hizo zinadai pia kwamba eti bunge lote la Umoja wa Ulaya limeazimia kuifutia Tanzania msaada wa €626 milioni ambazo taarifa hizo zinadai eti Tanzania inapewa na Umoja wa Ulaya kila mwaka. Potoshwaji mkubwa, si kweli. Kwanza, Umoja wa Ulaya hauipi Tanzania €626 milioni sawa na trilioni 1.6 wanazodai kila mwaka. Si kweli. Na si kweli kwamba hizo fedha zimesitishwa. Fedha hizo hazijasitishwa na utekelezaji wa miradi mbalimbali unaendelea, tena unaendelea vizuri, na hakuna azimio lolote la kusitisha fedha hizi. Na wanadai eti kuna majadiliano yanaendelea ya kuiwekea Tanzania vikwazo vya kiuchumi. Si kweli. Hakuna majadiliano yanayoendelea katika bunge la Umoja wa Ulaya, wala hakuna majadiliano yanayoendelea katika na azimio lililowekwa katika kamati ya bunge ya mambo ya nje kuhusu kuiwekea Tanzania vikwazo. Na wala hakuna mjadala wowote na maazimio yote ya bunge kuzuia Tanzania kuuza bidhaa zake katika nchi za Umoja wa Ulaya. Kamati ya bunge, kama ilivyo kwa Tanzania, wajumbe wake wana uhuru wa kujadili na kutoa mawazo yao katika majadiliano mbalimbali. Na mawazo yao hayawi azimio mpaka tu pale itakapokuwa imeamuliwa na bunge lote. Kwa hiyo naomba wa Tanzania, puuzeni hizo taarifa zinazoenezwa. Hazina ukweli, hazina uhalisia wowote. Naomba niwahakikishie wa Tanzania wenzangu kwamba uhusiano wa Tanzania na Umoja wa Ulaya ni mzuri na ni mzuri sana. Kwa zaidi ya miaka 45 tangu mwaka 1975 tumekuwa na uhusiano na Umoja wa Ulaya, na kipindi chote uhusiano wetu umekuwa ni mzuri. Na kwa sasa uhusiano huo ni mzuri sana, na Umoja wa Ulaya na Tanzania zinashirikiana katika masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo na tija na faida kwa pande zote mbili. Hivyo tupu